hapo. Mimi kama kuna siku nilifukuzwa na mbwa, nilikuwa nimezoea kuiba maembe kwa mzee Tobias. Huyo alikuwa anaitwa Jack. Hata sikuwa najua ni wanani. Alikuwa amenizoea sana. Aliniuma mguu mpaka waleo alama niko nayo, Lilian Zakayo. Sasa yule ambaye atakuwa na karibu na Lilian Zakayo siku moja, mumuulize akuonyeshe hilo kovu ambalo liliachwa na meno ya umbwa. Mimi naitwa Kelvin Gashima. Kwa sasa ni umeleta mjadala ile nimekuwa nikisubiri. Yupo mbwa ya marehemu Njiru wa Mburugwa. Huyu mbwa alitutesa sana, kwani ilimbidi mama atusindikize kila asubuhi kwenda shule. Hebu tunakupata vizuri sana. Tuko na ndugu mdogo Eliud Mutawi. Salamu kwa Mukeni Kenyatta na Crispin Muthi. Acha hii tumbo anakuta huku unakababaisha per. Alafu kana toroka. Jumbo ya zamani unaibabaisha baba. Unaona ina kuangalia tu alafu inalala tena. Unasemanya tena babo. Anakuangalia tu. Mara ya tatu anaamka. Badala ya aende kichakani, anaanza kuja kwako kama anakuuliza, sasa wewe unaona kama tutaishi namna hii? Nani unababaisha? Acha hii tumbwa naona siku hizi tunakaa kama nini? Kama tupaka. Kama mimi naitwa Nixon Mutambai. Kwa makasiriko mingi nikiwa class 5 nakumbuka vizuri sana nilikimbizwa na mbwa wa jirani nikitoka shule juu tu alikuja kwetu nikampiga mawe lakini hakuniuma. Mbwa alikuwa anakumbuka. Sisemi mbwa wa sasa hivi. Hapana, msinishike mbaya. Mimi nasema mbwa wa zamani. Hata mfanyie nini atakumbuka tu na atakulinda. Kama huyu unaona alikuwa amempiga na akasahau. Nixon, pole sana. Hiyo ni maumbo ya miaka ile. Kama mimi ni naitwa Kalegene Lomorion. Mimi nilidunga mbwa ya jirani mzee Lotuma. Ilikuwa naitwa Simba. Iliniuma mkono mpaka saa hii. Sipendi mchezo na mbwa. Nichukulia kijiko. Anaitwa hivyo ni mtu. Majina iko hii dunia bwana. Kamau, hi to you. Nichukulia kijiko. Kulikuwa na dogi ya jirani yetu huko kijijini ilikuwa inaitwa Chui. Ilininyang'anya maziwa na kukimbizwa nayo. Mungu airaze roho yake. Mimi sina kizazi nayo. Wazazi Celestine na John wote wakiwa Chimoi, Kakamega County wasalimike. Murunga Junior akiwa Mweki Kasarani, ama ni wapi? Sasa tumebakisha wangapi? Hatukuwa tuendelee sana na hii mambo ya maumbo. Kama maumbo walituhangaisha sana, wacha tuangalie kidogo kidogo. Peter Kimitei Kabusesi nitakuja kwako sasa, eh? Haya, swali la pesa usiku leo ni hili. Ni chama kipi cha kisiasa nchini Kenya kilichojulikana kama chama cha baba na mama? Chama cha baba na mama cha kutingiza kidole. Ni ODM ama ni KANU? ODM ama ni KANU? Tuma jibu lako kwa 401-29 401-29 SMS ikiwa ni free. Yani hakuna kitu ambacho unakatwa kwenye ATM yako. Hata ikiwa hauna credo, hauna ATM, bado unaweza kushiriki. Na utakuwa mshindi wa shilingi au utakuwa na matumaini ya kuwa mshindi wa shilingi 5,000, mwingine 5,000. Hii pesa unatumiwa katika wamu inafukizwa na mbwa. Nikiwa napita kwa njia karibu na geti, ilikuwa ikiniona inanikimbiza hadi ikanizoea. Ilikuwa inaitwa Tobias lakini ilikufa. Nasema hehehehe. Kama wacha nini mbwa, mimi nilikimbizwa na jogo. Ukiona ukikimbizwa na jogo, hata akanigwara paja, hadi saa hii alama inadumu. Jesse wa Bahrain, huyu ni jogo. Okay. Yule kijana ambaye atabahatika kuniletea vibuyu apate hii mutu. Na uoe, si mchezo. Mimi staki player. Yeye ndiye atatuambia kama hiyo maneno ni ya ukweli. Gani hiyo Kamao? Si umesikia pale aligwarwa na wewe unauliza maneno gani? Waacha wewe. Ala, taka nirudie nini?
Sasa tuendelee na hii kitu mwana. Mimi kama unaitwa Anderson Adaka Mwema, mimi ni mimi Jimmy umbwa hiyo shindwa kabisa alinikimbiza hadi mtoni na hakukuwa na sababu. Team Office National Chairman, salimia wife Emily Mutoi bro mama Jen na mama mkwe Beatrice Awinja nikiwa Kiambio Isri. Kama mimi naitwa Tiberius Ben Mugendi. Kama mimi niko nikiwa mtoto nilipanda mti wa avocado bila kupenda, baada ya mbwa wa jirani kunipeleka mbio nusura aningate mguu, kisi tunasikiza loud and clear, lakini hakuniona pahali. Angekuwa ni chui angepanda na wewe tu. Zablon Esikuri, mimi iko siku nilipata mbwa ya jirani ilikuwa inaitwa Kilo kwa barabara ikiwa na zingine, nikajaribu kuishtua wacha inikimbize, bahati iliniuma rongi. Sasa kama wewe unachokelea tu. Wae mimi kama unaitwa Lina Zakayo, nilikimbizwa na mbwa ya mzee Omosh, nilikuwa nimetumwa dukani kununua maziwa, mbwa alinikimbiza mpaka nikamwaga maziwa yote, aliniguara kwa mafaja, hadi wa leo alama bado iko huyo mbwa mahali alipo, ashirwa kabisa pepo nyeusi. Hata yule kijana ambaye ataweza kuniletea vibuyu ambao inatosha, nimpatie hii mudito, hii kamusichana karembo sana, Lina Zakayo. Hata wewe utakuja kutuambia kama ni ukweli ama si ukweli hiyo maneno amesema. Kama ni gani umesema? Sasa nyinyi mtikii vizuri. Zinu kuna vile amesema negwaru asijui wapi. Sasa hiyo ni yule kijana ambaye ataweza kuleta vibuyu ya kutosha ni kunywe nitosheke, na iwe kwamba si mambo ya kuplay. Kuplay ni wale jamaa ambao haya jamaa hayuko serious. Anataka tu kumpotezea wakati huyu. Kasichana hako kwa naitwa Lilian. Si mnaona? Mnaona mimi ni mzee mzuri. Patrick Ochan Kohans. Kama uni kwa kina Peter wa Nairobi Bus, kuna dogi jina Blacky. Ili nileta juu sana. Ikapita na longi yangu. Nikiwina dada yake. Kama ugotea po Peter sana. Amenipeleka na rada ya mutura na supu leo. Burumba, Ward Busia County, Tukondani. Na vile tulikuwa tunadilu na mbwa wa kwa wakina mademu. Wewe ni nini ni Patrick Ochan? Kwanza yunga niuliza, kwanza ni kupatie nini. Mbwa walikuwa wanatulia kabisa. Unapita tu kama wanakuona. Kama ulikuwa muna, hiyo ni uchawi mulikuwa muna. Fana, no. Asa kwanza anakusindikiza. Yes. Na ni mbwa kama mbili. Kwa demu. Kuna vile tulikuwa tumefanya urafiki. Lazima utoa ya macho hata ikiwa ni mbwa. Toa ya macho bwana. Nilienda kwa mti wa mpera kwa jirani yetu, kumbe yuko tu akichungulia. Alinionea 18 na mbwa wake Taska. The rest is history. Tuonane ni kesho ni wapi. Kumbe ile inaitwa Taska tulikuwa Dubai la mlangani. Kama usitu baya, siniwe umetuambia vile ulifanya na kabisa enye hapo. Mimi ndiye nilikuwa mchokozi hapo. Unaona jamaa akonaro kana kwambia, na hii unaona hapa, hii hapa niyo miji ambayo iko katika nini kweta tunaijua. Timboroa, it is true. Nyahururu, Nanyuki, kani ingine Vincent Ouma wa Ematemo Makete, Mumias West. Kama kiane huyu mwamie we Mrs. Gospel Across the Country kutoka Karutu Naivasha, na dhani kwa nimesoma hivyo. Kama mimi nilishtuliwa na mbwa mpaka nikamwaga maziwa. Hata mgurumo wa mbwa wa kitambo. Na ukisikia mtu alikimbizwa na mbwa wa zamani na hakushikwa aumwe, huyo ni jamaa ambaye anaweza kuwakilisha nchi hii ama kaunti yao kwa mbio. Ni vile labda ameingiwa na uzee kama mimi. Taska yule ameambia hapa. Taska aliweza kuuma tu kinyasa yangu akararua. Mimi hakushika mimi. Yes. Shindwa kabisa. Kwanza alikufa nikasherehekea kwa sababu huyo mbwa tuko wengi tunatembea. Unaona anakuja kunigurumia mimi. Kama usema. Ulikuwa umefanyaje aje? Yenyewe kuna pahali ambapo pia tulikuwa tumekosana na yeye.
nilikuwa nimegonga katoto kake kwa teke kadogo kalikuwa kanakuja kuniramba ramba nikakauma teke kakaenda hewani. Oh, kama kumbe ilikuwa hivyo enyewe, kuna maneno tulikuwa nayo ya kisiasa na huyo mbwa taska. Yes, kana niramba mimi kwani mimi ni mama yake. Kalogi kadogo tu kafati. Sasa nadhani shida yetu na nini. Kwa hivyo kama wacha kulaumu hiyo mbwa, ilikuwa inafanya haki yake. Nakwambia nilikapiga teke nikakaona kule hewani, mimi sikusema kama kataza hivi hiyo kakumbwa. Mimi nilifanya hivyo, sio mwingine. Sasa lakini unajua wakati huo sasa amelela Ruhu ya Kinyasa, si ndio ingeishia hapo. Sasa kwani kila siku nakuta hata amefunga njia nisiende shule. Sasa kama mimi naitwa Ezekiel Lukohe, mimi mbwa alinitoa mbio sana. Ulikuwa umefanya nini kwa huyo mbwa? Hizo ni SMS nasoma kupitia 22106. Huduma hii ya Star 487 hash inakuondolea muziki wa masimu mingi mingi. Masimu, simu moja ni ya kulipa deni, nyingine ni ya kulipa bills kama maji na stima, nyingine ni ya kununua airtime, nyingine ni ya kutuma pesa. Tumia tu hii Star 487 hash. Na ni mtandao wote ule na ni rahisi, haraka na salama sana sana. Okay. Sasa tuende sasa kwa tweets. Tuone namna gani jamaa mmoja alikimbizwa na mbwa. Kama hii porojo yako imejaa mikora tupu. Kama unani huyo? Wow. Mutamfanya namna gani mkijua? Hiyo tutachoma Ati tutachoma Mnataka kujua ni nani amesema hivyo? Yes. Anatuita mikora namna gani? Ni Jesse wa Bahrain. Ati Jesse wa Bahrain huyu mrembo. Okay. Kuna maneno. Hiyo ni hasa ni wanaume. Sasa wamesikia ni Dave. Sasa kama wacha hata hakuna kitu ati kubwa amesema hapo. Hao ni wanaume. Wanaume inaitwa woman's power. Wanawake wako na nguvu nyingine kakali sana. Kuyayusha mioyo na roho za wanaume. Kama hata haja tuzi sisi enyewe hata hakuna maneno hapo. Hiyo imekwisha. Ikiwa ni Jesse basi hakuna shida. Hakuna. Hawa ni wale ambao wamekuwa kiniambia wataleta vibuyu. Jesse kutoka Bahrain. Swali la pesa usikoloni hili. Ni chama kipi cha kisiasa humu nchini Kenya kilichojulikana kama chama cha baba na mama? Chama cha baba na mama, yani ya kutingiza kidole moja, natingiza kabisa kabisa katika mikutano ya kisiasa. Na kuna jamaa moja alikuwa amesema hiyo chama imekufa. Niliwaambia hapa imekufa kabisa kabisa, hata hakuna kitu inafanya. Niulizeni kesho niwaambie wale ambao hawakusikia hiyo story. Na huyu mzee bado yuko hai. Kile aliona. Nadhani hata sahau hii maisha yake yote. Alikuwa amesema hii chama naulizia imekwisha kabisa, hata hakuna kitu inaweza fanya katika nchi ya Kenya. Very useless political party.